Mwenzetu nyie mapenzi yenu kila siku yana furaha sisi wengine kila siku tugombana mama. Shoga yangu. Sio kwamba sipi hatugombani. Tunagombana vizuri lakini ugomvi wetu sio unaishia ndani kwa sababu chumba chetu ndio mahakama yetu. So kama mama Amina shoga yangu maana kila siku anafaa kutokea nje na kama mimi ndo nitaweza mimi mtu akinipa moto mimi natokea nje mama mseme mimi tena nianze kuongea hivyo kinyonge mimi nitaweza shoga yangu basi ndo kama hivyo shoga yangu nasrona roho ya labi wangu mimi tena ndo mimi bro father house mwenye nyumba yangu tunasrona roho ya labi lazima tuende Lazima ni rekodi. Sasa unafikiri sipo rekodi. Sorry, waza mimi kidogo. Mbalua, uwe mwanamke, uwe ndo mwanamke bwana. Mwanamke mzuri, mwanamke una wazifa wako. Sema, huko nikipita barabarani naambia mimi na mke wangu. Wanawake wananiangalia. Bwana wanawake wananiangalia. Wananisakataka na baa. Mimi na mke wangu msinitie doa. Mwanamke wangu mzuri, anajeshi, mwanamke wangu anavaa madera. Hapa ivai nguo za ajabu ajabu. Basi unakuta wanaongea vitu vya ajabu ajabu. Ni wivu tu, hakuna kingine. Unajua, ni wivu. Sasa kuonesha kwamba mimi, sorry, wazamini kidogo. Lazima kuwe na wazamini. Wazamini wenyewe tunataka kuwagika. Nataka nikupe zawadi. Zawadi? Kweli. Fumba macho. Ha? Si mambo ya kina sharkani tena yo jamani. Fumba macho. Nikupe zawadi. Sawa. Nataka nifanye video special. Sina kama siala mikuwe upendo wako. Sawa. Sansa, fumbua. Baby, nimekuletea ua. Mme wangu? Nimekuletea. Naleta zawadi. Kisamvu hicho jamani? Hilo sio kisamvu. Hilo ua nimetoa kibiti kwa binya mtumbo. Mme wangu mboga kabisa hii. Wewe, hilo ua la kibiti. Basi. Hawa. Hawa, ukifanya hivyo. Nalizika sana. Ni kwa tu, ni hivyo tu. Ni wivu tu wala inyolea doge. Majirani mina pata laa kama pata dunia. Tuleta zaadi. Soko wakati wote tofauti na mimi. Lazima ndio kutoa taarifa. Utakujaje nyumbani kwangu asubuhi kama hivi? Sawa, mimi mpenzi wangu, lakini mimi sasa muda wa kazi. Najua unaenda kazini. Na ndio maana nimekuja mapema kabla ya kuondoka. Ikiwa kama mimi mpenzi wako, napaswa kukufanyia vitu ndani, kukuoshea vyombo, kufanya usafi nyumba. Kwa kama unaenda kazini, wewe nenda, mimi nitabaki nyumbani kama mkeo. Ah, sio kweli. Sio kweli. Ngoja hapa nyumbani kwangu. Hapana. Wewe nenda. Nenda huko kwenu. Sawa. Mimi nikirudi kazini njoo. Lakini uje kwa taarifa. Mbona uko kama mwizi? Au labda kama una mtu ambaye unaona yuko sahihi ya mkoko muda wote. Niambie ni jioni kwa yeye katika fungu gani? Mimi sio mchezo umesikia? Sio Mwinyi ni mbabe sana. Nani sio upoje? Sio babe, lazima uje kwa taarifa nyumbani kwangu bwana. Sawa. Nashangaa. Pesa nakupa na matumizi. Nimekulia simu. Nakupa mapenzi. Wewe unataka nje zaidi. So pesa. Tatizo unahitaji muda mkubwa kukaa na wewe. Kila siku tunakuwa mtu wa kurukaruka tukutane njiani sijui wapi. Mimi nakukumbuka tena kumisi. Ndio maana ya simu. Nimekulia simu, mpige simu. Upo nyumbani? Ndio nipo nyumbani. Upo wapi? Niko wapi?
Mwinyi. Upendo umeumbwa. Na kama upendo umeumbwa, hisia zangu zimenisukuma nende kwa Rita. Napenda Rita. Najua kwenye maisha ya kawaida kila mwanadamu hutambua simulizi ya kusimulia juu ya maisha yake na mahusiano. Lakini kwangu sitamani nisimulie moyo gua pole kwa Rita. Wache hisia zangu zichukue nafasi za kumpenda. Nasimaanishi kwamba unikuadie. Najaribu kutetea kila ambacho kimo ndani ya kasiri ya moyo wangu. Napenda. Meki. Sawa, nampenda sana Rita. Ila sidhani kama Rita atakupenda. Kwa sababu Rita anapenda sana pesa. Sikuwezi mapenzi ni pesa, Meki. Na kama hauna pesa, huwezi kupata kitu kizuri. Nalitambua hilo, Isabella. Lakini mwanajeshi mzuri ni yule anayekwenda vitani. Aidha akirudi nyumbani kwao amerudi na ushindi ama amefia kule kule vitani. Wacha moyo wangu pambane. Wacha moyo wangu uchukue nafasi kwa Rita. Tafadhali. Nifikishie hisia zangu. Naamini ataweza kunielewa kwa namna moja ama nyingine. Mimi naona kama unajisumbua bure tu. Ni bora ukatafuta mtu mwingine ili mkabidhi moyo wako. Lakini sio Rita. Isabella, tafadhali naomba nifikishie hisia zangu kwa Rita. Na usinikatishe tamaa mapema, sababu bado muda upo. Naamini kwa namna moja ama nyingine anaweza kunielewa. Sawa, kwa kuwa mjumbe hawali, nitaufikisha. Shoga yangu, ujumbe wako nimeupata mama. Ila mwenzangu kwa mtu yule. Hapana, ise. Yule mimi ananifanya. Kula yake shikamoo. Ulala mpaka mama yake afurahi. Haya. Atanipa nini mimi? Nguo tu. Jamani. Mara tatu kwa wiki. Jamani. Siku zote mjumbe huwa hauawi. Mimi nishafikishia ujumbe sitaki kesi. Nilichopewa ndio nimekuja kukufikishia na wewe. Chogangu, hata kama mjumbe hauawi sio kwa kibwana kile. Kwa kibwana gani? Kile kichokola. Shogangu, hata usikubali. Gari unalo. Bwana ana gari ule, ng'ang'ania wewe chokola utampeleka wapi eh? Kwa mashoga za kumonyea tabu kumpeleka bwana wangu huyu. Mimi mwenyewe kwanza nitakucheka. Kwa namjua nini? Kwa ndo mnanitia mbao, ndo mnananga. Siku zote mjumbe hauawi shogangu. Nimefikishia ujumbe, nilichopewa kule ndo nimekuja kumfikishia huyu upo. Haya. Taki mninange, mnanichambia nini? Hai. Ujumbe wako umeufikisha vizuri. Ila shoga yangu mimi jibu sikupi wewe. Nitatoka mwenyewe mguu moja mguu mbili. Nitamfuata bwana yule. Nitamweleza tu vizuri mwanangu. He. Kwanza kalivyo kembamba. Yaani namkumbatia wapi sasa jamani? Tunamkumbatia wapi yule mtu? Eh? Shoga yangu naye muda mwingine hata wewe unaangalia anaokutuma. Sio vizuri hivyo jamani Rita. Na shoga yangu nakwambiaje? Kamchambe, unajua maana ya kumchamba? Kamchambe, kamchambue kama mchele unavyotoa chuya. Au bakishagi, basi naomba ukamchambe vile vile. Mwanaume kawaida ya mwanaume. Usipomchamba au usipompa maneno yake ya kejei, anakufuata tena na uchonganishi. Uchonganishi na wewe nini? Mwanzo kutaki mema, anakutaki ondoka chokora kule usikubali. Mwache yeye. Huo uchonganishi sio vizuri. Mwache afanye maamuzi yake. Sikushauri. Mungu nipege mimi. Kwa kibwana gani kile? Mimi na shoga yangu sasa mimi yule kumchamba siwezi kwa sababu mimi hajanikosea. Ila ukweli wake shoga yangu mimi nitakutoa vizuri. Na ndo la anakuja na unajulikana kama wewe utaachama ndo maana upewi. Ani chekesha maneno yake kadoroka juu ya mti. Shada ya mama. Tena tena. Wewe Pina, mimi yule hata siwezi kuwa naye kwa ndo shaka sawa. Shoga yangu ndo kunapata kama kawaida. Naomba mnifurahi. Halo. Oh, kiboko, ujumbe wako nimeupata.
nimekuelewa sana Meki. Ila Meki, mimi nachoomba tu mimi na wewe tuwe marafiki. Kwa sababu ukiangalia katika moyo wangu kuna mtu mwingine kabisa ambaye anatawala maisha yangu na akili yangu. Na nikisema niseme ndio kwako, nitakuwa nakudanganya tu. Sasa ya nini nikuumize nafsi yako? Eh? Kwa kukupa jibu ambalo sio sahihi. Au nikwambie ndio leo alafu kesho ukaje kujutia? Hapana. Sawa. Naamini unanipenda ndio naelewa, lakini siwezi kuwa wako mimi kwa sababu nina mtu mwingine tayari ambaye nampenda. Mimi nachoomba tutafute mtu mwingine ambaye unahisi atakuwa sahihi kwako na uhamishe hizo hisia kwake. Rita. Hakuna sijua maumivu ya mapenzi yakoje kwenye maisha. Kila mtu ulilia mapenzi. Moyo wangu umethubutu kupenda. Niko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako. Niko tayari kupambana kwa ajili yako. Nahitaji amani ya moyo Rita. Nakupenda. Nahitaji utulivu. Nahitaji hisia zangu zifike sehemu salama. Tafadhali basi. Usinidhihake. Usiniumize kwa kujua kwamba naumia. Meki, mimi nimekuelewa sana, tena sana tu. Ila wewe ndio unashindwa kunielewa mimi. Mimi na moyo mmoja, tunawezaje kupenda wawili? Meki. Hebu tuliza nafsi yako. Naacha kulia. Acha kujiumiza. Sawa. Mimi sijataka kudanganya ndio maana nimekufuata na kukuambia ukweli. Meki. Jaribu kunielewa basi. Acha kujiumiza kwa ajili yangu. Usiwe hivyo Meki. Sawa. Jaribu kunielewa. Mimi nimekuelewa. Lakini tayari mimi na mtu wangu. Na isitoshe nampenda na yeye ananipenda pia. Kwa sina sababu yote ya kumuumiza. Usijali. Utapata tu mwingine ambaye utampenda na atakupenda. Usinifikirie mimi tena. Sawa. Ina maana mimi sina maana ya kupendwa. Mimi sina thamani ya kupendwa. Ama nia yenu kwamba niamini nimekuja duniani lengo kudhalilika kwenye mapenzi. Why mimi? Kuna kitu ambacho labda siko nacho ambacho nakihitaji. Father basi. Angalia. Nategemea wewe ndio unifute machozi. Lakini unanifanya nilie. Rita, I really love you. I love you, Rita. Songea toko mmoja. Lakini kuhusu mapenzi hapana mimi. Sawa. Leo dunia yangu leo. Leo huko mwenyewe au uko na pachala? Ana huko empty kabisa. Ah, unajua kinachotokea ni kwamba mifumo. Gani? Unajua yule mama Tombombo anamdai jana, juzi, majuzi. Hata mwisho wa siku anakuja kudaiwa hela ambayo unauza nyumba, unabaki una kitu. Sasa kwa nini nifikie huko? Pana bora ndele zangu nyumbani maisha yaendelee. Ni kweli sema nini leo mimi nitakulipia? Ah? Eh, nakulipia. Nakulipia ila na mimi leo nataka niwe vitu. Ah, yani wewe ulewe. Eh. Eh? Ona akili wewe. Wewe hapo ulipo wewe siku ile tu ulikunywa Pepsi ukashindwa kutembea. Shemeji. Eh. Baba. Salama shemeji huyo. Eh mama. Wacha. Ah. Mwa. Mama acha sio. Eh. Nilikuwa naomba ruhusa nataka niende sokoni mara moja. Hilo lina shida. Hilo halina shida. Ila kwa sharti moja tu. Eh, usiangalie wanaume huko barabarani. Ah. Sintanguka sasa. Hamna, ni mfumo tu. Ukikutana nawe, unajiba macho, eh? Basi sawa. Ah, wacha. Nakupenda mimi wangu. Ah, nakupenda pia. Natoka mara moja. Toto tadiwa wewe. Basi sawa. Haya shemeji. Natoka mara moja. Haya sawa. Usiangalie wanaume, eh. Haya. Eh. Baada shemeji. Haya shemeji. Haya mwangu baki. Haya.
Na unajua hivi vitu ndugu yangu nilikuwa naviona kwenye movie za Kihindi tu, lakini leo nimeviona automatically. Ni mifumo. Mifumo ambayo tumejiwekea. Umeelewa? Ni kuridhiana tu katika moyo. Eh? Labda nikuulize swali. Eh? Unanichanganya, mnanichanganya. Hivi unawezaje kuishi na mwanamke mtoto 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 shata mtoto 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 lepetele pete mtoto limfukasha, alafu dunia huna kitu, wewe mwenyewe chapalolo kama mimi una kitu cha pombe, hivi hivi unawezaje? Ah, unajua mapenzi ni maridhiano baina ya watu wawili. Eh, mapenzi ni mchezo wa hisia ambazo zipo ndani ya moyo. Eh, moyo wangu umemridhia yeye na yeye moyo wako umemridhia mimi. Mapigo yangu ya moyo yanapiga kwake na yeye mapigo yake moyo yanapiga kwangu. Eh, ni hivyo tu. Wewe niko na wewe mwenyewe mnadekeza dekeza. Hakuto maso, ndo masi. Ah, wewe sasa jumbea. Na style pongezi. Eh, shukrani, shukrani baba. Majirani. Useme hivyo mtoto asiliza kami. Usimbi usitoe nje. Ndio. Ulisema kwamba utanilipia leo eh? Anakulipia. Ndugu yangu, nakulipia. Fanya hivyo, unangoja nini sasa? Sisi tunaenda wote. Na unataka unywe? Ndio. Ah, wewe usinywe. Unachukua ulikunywa soda, ukazimia. Sasa ukisema unywe bia ndugu yangu, si utakuwa nguo. Nani atakuvalisha na mimi nikiwa nimelewa? Na huu mtaa unapoelewa kama watu wengi wametoka jela na walikuwa manyapala, na wewe ukikuwa nguo ndugu utakuwa mtiani. Unamaanisha nini sasa? Ah, tuachane na hayo. Haina haja, haina haja wewe kuumiza kichwa. Sasa mimi sijaona kitu kikubwa ambacho wewe kinaweza kikakupa pressure. Umeona? Umenielewa? Kwamba katika swala zima la mapenzi, kwanza elewa kabisa mapenzi na pesa tofauti kabisa. Mapenzi na pesa tofauti kabisa. Sasa sijaona wewe sababu ya kufanya unakosa amani kabisa. Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna jamaa anaitwa Tembele. Unamjua Tembele wewe? Tembele yule cha pombe yule. Namuelewa. Yule cha pombe yule. Yeah. Sasa yule jamaa mmoja, wewe mwenyewe fikiria. Yule cha pombe yule Tembele. Ana kazi, ana hela, kwanza pombe zake zenyewe kumukumeza. Chibuku. Tikisa. Umeelewa sio? Alafu cha pili ana mtoto mkali, hakuna hajawahi kutokea katika ulimwengu wa dunia kwa kawaida. Mtoto sio kashushwa, malaika si malaika, yupo tu. Unajua kuna kitu ambacho bado hujanielewa. Kwenye maisha yangu ya mahusiano sitamani kuishi kama watu wanavyoishi. Nahitaji niishi mimi na penzi langu naishije? Wewe unashindwa kuelewa. Wewe unashindwa kuelewa, alafu nimeche kugundua kwamba wewe hutaki ushauri. Mimi cha kukwambia tu kwamba mfate Tembele. Yule Tembele ndio anaweza kukupa ushauri wewe, na akakupa formula ya kuishi na mwanamke hata kama una pesa. Kwa sababu nashuhudia kabisa, naona kabisa drama la Tembele ambavyo anavyoishi na mkewe. Mfiki wewe unifikiria katika maisha ya kawaida Tembele kweli, kwa hali yake ile anataka mtoto mzuri kama yule kashunaye. Miaka mitatu au nne. Kweli? Sasa hapo mimi ndo nimekuelewa. Umenielewa? Nimekuelewa na wala sina shaka na hilo. Na nitajaribu kabisa kufanya hivyo. Ni wapo? Hapo nimekuelewa. Niache mimi niwae nyumbani sasa hivi. Sasa unakwenda wapi ndugu yangu dakika moja? Ah, nyumbani? Sema paka chongo kitu kimoja bwana. Sitofurahi kama hujanipa miuno hapa paka chongo. Ah bwana wewe. Nahitaji. Ah bwana mimi sitaki bwana wewe. Wewe bwana mtu. Nipe vitu mezoesha unajua nipe vitu. Wewe bwana. Ah bwana. Unapenda. Haya mimi nakwenda nyumbani bwana. Wewe bwana. Kitu ambacho mimi najiuliza kutoka katika kichwa changu ni kwa nini wewe umeniita? Lakini pia niweze kukupa pongezi kwa sababu umenikuta leo sijapiga vitu vangu hivyo, nipo kawaida. Yaani ndo kwanza nimeshtua. Kwa hiyo nipo na akili zangu na najielewa. Shida yako ni nini? Na kwa nini wewe kweli kakaangu mimi ni mwanaume. Pia ni mdogo wako. Mdogo wako nimependa. Nasema mbona nimependa? Kuna ushindani mkubwa sana.
kikubwa nahitaji ushauri wako kuhusu penzi ambalo mimi nalihitaji. Muda mwingine natathminisha maisha yako ambayo unaishi na mke wako. Hayana tofauti kabisa na ya kwangu. Naomba basi angalau nishauri nifanye nini. Nitumie njia gani niweze kumpenda yule ambaye namtaka. Sio mbaya. Ni vizuri. Na wala hujakosea. Ni vizuri wala hujakosea. Unajua, love is just a game. Yani mapenzi ni mchezo. Ni kamchezo fulani. Kamchezo kaisia. Kamchezo kaisia ambazo zinatoka ndani ya moyo wako. Hiyo ndo maana halisi ya mapenzi. Kwa nini unaamini mapenzi ni pesa? Inanibidi niamini. You are a fool, just a chicken head. Mjinga kabisa. Mapenzi sio pesa. Kama ingekuwa mapenzi pesa, kuna watu wanaishi vijijini. Kuna watu wanaishi Uswazi, hawana pesa, na wanafurahia mapenzi. Mapenzi ni kuweza kumridhisha mwanamke ambaye unampenda. Mwanaume ambaye unampenda. Hakuna upendo kama uwezi kumridhisha mtu ambaye unampenda. Kumridhisha ni kumfanya kuwa na furaha. Kumfanya kuwa na furaha ni kumfanya kuwa na amani katika moyo wake. Je, wewe ulishawahi kumwambia huyo mtu kwamba wewe unampenda? Mimi nilimfuata. Lakini majibu ambayo amenipa hawezi kuwa na mimi. Ndipo nilipoamua kwenda kwa shoga yake kaniambia kuwa ana mwanaume ambaye ana pesa sana. Tangia hapo sikuchukua uamuzi wote. Pesa hainunui upendo. Ila hisia ndio zinavuta. Lakini pia lazima ujue, love is just a game. As I told you before, a goal thought plan is just a wish. Kama una mipango katika mapenzi, utabaki kuwa ni matamanio tu. Lazima uelewe, ili ufike lazima uwe na mipango. Pia vile vile lazima uelewe, wanawake wanapenda kuwa. Hawapendi kufukiwa. Pia hawapendi kulazimishwa vitu ambavyo hawavitaki. Na leo ni kwake, mchezo upo kwake. Wewe unatakiwa uwe mtazamaji. Lakini mtazamaji wewe usiongee maneno mabaya juu ya timu ambayo unaipenda. Kisa inafanya vibaya. Kwa sababu kesho itanunua wachezaji wazuri na itafanya vizuri, utaishangilia. Ukiongea maneno mabaya watu watakuclaim. Kesho ukirudi utaitwa shabiki maandazi. Are you getting what I'm saying? Unielewe na unikalili na ingie katika ubongo wako. Nahitaji uwe shujaa katika mapenzi. Leo hii mimi nipo katika mapenzi yangu kwa sababu kila siku namwambia mke wangu maneno mapya. Sirudi. Na ndio maana kila siku ananiona mpya. Kuambiwa kuwa hakuhitaji kwa sasa haimaanishi wewe sio mzuri. Haimaanishi kwamba hawezi kukupa moyo wake. Anamaanisha kwamba ana mtu mwingine ambaye yuko naye. Hata akiwa na wewe anaweza kumkataa mtu mwingine pia, kwa sababu kuna mtu ambaye yuko naye. Kwa hiyo unatakiwa uwe mvumilivu. Mimi nimekuelewa, lakini labda nikuulize swali moja tu. Hivi nikimwona Erita akiwa na furaha alafu mimi naumia na kulia, nitumie njia gani ili baada niweze kuwa na furaha? Vizuri. Ili uwe shujaa katika upendo wako ni lazima umfanye mwanamke unayempenda hawe na furaha.
kama mwanamke ambaye wewe unampenda yupo na furaha, why wewe umie? Kuwa na furaha tu kama walivyokuwa nazo wengine, kwa sababu yule ndio furaha yake na wewe furaha yako ni lita. Mwache lita apate furaha anapoipata, na wewe upate furaha kwa lita. Lakini furaha unaoipata wewe, kuwa karibu naye, mfanye kuwa rafiki. Kukataliwa usimfanye kuwa adui, kwa sababu hata ukimfanya kuwa adui haisaidii. Lakini ukimfanya kuwa rafiki, ukamwambia maneno mazuri, yule kule akifanya kosa, wewe utakuwa mtu wa kurekebisha lile kosa na mechi itahamia kwako. That is simple. Unatakiwa usubiri, kwa sababu hata mimba ilianza kufanya. Tena kufanya zaidi ya mara moja. Unaweza ukafanya hata mara 100, 200, 300. Lakini ikaingia mara moja. Lakini pia unajifungua mtoto. Mtoto anabebwa, anatambaa, anakuja, anatembea. Tunakuwa wakubwa kama sisi. Ukiamua unakunywa bia, unatembea, unafanya kile unachojisikia. Kwa ibera usubiri. Ni bora uchelewe kuliko kwenda usipojua. Are you getting what I'm saying? Jifunze na unielewe. Kuwa karibu naye, mwambie maneno mazuri. Hata kama kosa lake. Hapo ndipo utakwini. Tofauti na hapo hakuna. Mapenzi sio pesa. Ila mapenzi ni kuwa dhaifu kwa mtu ambaye unampenda. Nashukuru Mungu sijini. Kwa makaribu. Asante. Hivi Tembele nimemkuta? Tembele saa hizi. Akae nyumbani. Yuko kilabuni huko atakuwa. Hayupo saizi nyumbani. Dah. Ila shemu bwana, kuna kitu ambacho kwenu nakipendezeshwa sana kila nikikiona. Hivi unaweza kumpenda mtu ambaye ana pesa? Kwa nini siweze? Naweza kuishi na mtu ambaye ana pesa kwa sababu upendo unapozungumzia upendo, upendo upo tu. Ikiwa moyo wangu umempenda mtu na umemridhia, basi naweza kuishi naye bila pesa. Unajua kuna kitu ambacho kwangu na kimisi sana. Ila I wish one day nishi kama ambavyo nyewe mnaishi kwa furaha na upendo na amani. Maisha yao nafurahi sana hata mimi kuwa nayo. Kwani wewe huna amani shemeji? Hata kama amani nayo, lakini inakuwa sio ile, ni amani ya kawaida kiasi cha kwamba naishi na vitu vingine ambavyo vinaendelea. Bali mimi nashukuru sana kwa kusikia hivi. Na mimi nitakuwa umeifunza kitu. Basi sawa. Si ndo tumeamua kuwa hivyo, tumeridhiana, hatujali pesa katika upendo wetu, kwa sababu mapenzi sio pesa. Na kama ingekuwa mapenzi ni pesa, basi wanawake wote tungekimbilia kuwa na mwanaume mmoja tu ambaye ana pesa. Lakini si ndo hivyo. Mapenzi yako kama mapenzi, mtu ukishaamua kumpenda katika ndani ya nafsi yako, basi unaweza kumvumilia kwa yote. Sante sana. Mimi hapo kwa kuja kwako. Zaidi ya hapo tutakuwa sijui wapi. Ah baba. Haya. Sikiliza. Mimi usimu sija kununulia. Ukiwa na madhara zaidi ningeingia ndani yako. Sawa. Mimi kununulia simu kwa ajili ya maisha yangu mimi na wewe. Unaona vizuri? No. Namba ya mama kwenye simu yangu kweli? Kuna ubaya mimi kuwa na namba mama yangu katika simu yangu? Ndio. Ah. Sijawahi ona hiyo. Mimi nimekunulia simu iwe namba yangu tu. Ninapokutaka ndo wote nakupata. Umeelewa? Pezo ungekuwa unanishangaza sana. Bora uko kama sio Mtanzania. Sio Mtanzania. Simu yote simu iko busy. Eh? Unajua mimi natumia pesa zangu kwa kwenda wewe. Unasikia? Sipende bali hizo. Hayo mapenzi ushia kuyaona wapi? Au ushia kuona wapi mtu ananiambia mpenzi wake tu kwenye simu yake? Hata kama umeninulia wewe, lakini sio kama ndo unanyanyasa kiasi hiki. Wewe kwenye simu yako wewe kuna namba yangu tu? Haya kuhusu. Haya haya kuhusu. Unachokifanya Mwinyi sio sahihi. Alafu pia unaufanya ufanani kabisa na jinsi wewe ulivyo.
Mwinyi, maisha gani hayo? Na kwa kama mtumwa, kweli? Namba mamangu kwenye simu siwepo. Baba, kama ndivyo na hiyo simu tu chukua. Sasa manyanyaso. Sikiliza. Ukiletea habari hizo, nitakuzingua kweli. Unisikia? Unisikia vizuri? Nakusikia. Mimi nagaramia, eh? Wewe kipi unakosa kwangu? Na simu nimekunulia wewe. Sijamlea mtu mwingine yoyote, sawa? Umenielewa? Kwa hiyo ina maana wewe Mwinyi, hata mimi ndugu zangu wakiwa na shida wewe uweze kusaidia. Mimi hanihusu wao. Ndio. Mbona mapi? Sipende bali hizo. Ninapokutaka kwa wakati nikupate. Badilika babangu. Badilike? Badilika bwana. Ni mweupe, si ndio? Hapana, hebu angalia maisha na ni mifumo tu. Unajua napenda kila siku mke wangu anione mpya. Kwa hiyo ni moja kati ya mifumo ambayo nimejiwekea. Napenda kumsaidia kazi mke wangu, eh? Akienda sokoni vitu vidogo, ni vitu vidogo tu lazima nimsaidie saidie siku moja moja. Nimeamua nimpeleke sokoni. Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi mnaelekea sokoni? Ndio. Kwani shemeji sokoni anaenda mwanamke peke yake? Sina maana hiyo, lakini kikawaida sana sokoni anakuwa anakwenda. Nashangaa kuona kwamba unajua tatizo lako, unajifunza kwa waliokutangulia sio waliofanikiwa. Hapana, usifanye hivyo. Unatakiwa ujifunze kwa waliofanikiwa kama mimi. Au sio mama? Usiclaim, unatakiwa uelewe. Kikweli bwana mimi nafurahi kuona. Lakini pia natamani siku moja niishi maisha ambayo kama nyinyi mnaishi. Upendo, amani, furaha kama hicho. Hamna tatizo, una maneno mengi sana. Ila tutamalizia siku nyingine. Nitakupigia namba yako ninayo. Kwaheri shemeji. Kwa maana nilikuwa nataka mimi nikutafute siku nionge na wewe. Kwa kuwa ulikuwa kuja kwangu basi japo la heri. Nilichokuwa nataka nikwambie, ulichokuwa unaniambia shoga yangu ni cha kwenda. Kwa sababu yule baba ile simu alionunulia ndugu yangu hata namba ya mamangu atakiwepo. Ya rafiki, shoga, binamu. Nataka yeye kwenye ile simu shoga yangu iwe namba yake tu. Namba za wengine Sasa mimi nikamuza shoga yangu. Mimi nimeondoka kwenye jiwe au nimepasuka kutoka mbinguni huko nimedondoka? Oh, mimi nataka mda wote nikikutafuta, sitaki uwe bize. Kwanza umekuwa bize masaa mawili. Ulikuwa unaongea na nani? Nikamba baba ndio imekuwa haya. Mimi shoga yangu, yule Lamiki kwanza anapatikana wapi? Hapa nishapoa. Yuko wapi yule Lamiki? Hivi afikiri kwa mfano ndio mida sehemu ya mbali, upata tatizo, inakuwaje? Anajali? Anajali?
mwenzako yeye anachojua anatuma hela. Anaambia hela sikupi. Unataka kwa nini upate? Hela nitafikirie hela ndo kila kitu. Sasa mimi kuna muda jamani inabidi uwe na mpenzi wako kidogo, mmekaa kidogo, mmeshikana mashavu kidogo, mmeshikana kidevu ndugu yangu, mmeshikana mikono. Yeye hizo habari anayupo kama mtusi na mtwana. Mimi amesha taweza kweli. Ah, amuzi uliochukua. Mimi nakupongeza. Tena nakupongeza hasa vinyamanyama vyako vitarudi. Utanenepa, utaanza kunona. Kuachana na lile bwana lile, lile jini, sijui ni jini yule. Au jina yule mimi na sasa. Sina sizo kitu kingine shoga yangu. Kaka watu mimi siku ile nilimjibu ovyo. Nilimkataka tukatu. Na kujiaminisha juu ni naye nampenda ananipenda. Ehe. Naanzaje kumweka sawa kumwambia tu kukubali ndugu yangu kwende ndugu yangu. Naanzaje? Yule meki anakupenda. Tena anakupenda sana Alita. Wewe unjui unajisikia baumia kwa sababu yako na anavuhangaika. Asa wewe cha kufanya wewe usiogope wala nini. Wewe mtafute. Afikisha ukishampata kaa naye chini unye naye. Mwambie kwamba leo ombi lako ulokuja kunifuata ukaniomba. Nimekubalia. Mimi najua nakupenda, hawezi kukatalia bwana, hawezi kukataa eti. Wewe usiogope, sio naogopa nini? Sio kama naogopa. Ila kumfuata ndugu yangu si kama naenda kumtongoza. Baadaye kantongoza mara ya kwanza mapi na mtongoza mimi tu. Mimi kwa kweli nimependa kama kule anania atanifuata. Kukurupuka tena mimi zako sitaki. Asije amekuja na maneno matamu. Hiyo siku nikaanza kulia mwenyewe. Hapo sasa umeumia. Kama unaenda hivi. Mimi ndo nilikuwa nakuja kwako basi turudi tu huko. Haya maana. Wewe tafuna kumfuata shoga huko. Pendo wangu una nuru kali sana kwenye maisha yako. Unatamani kumulika kiza kilichotanda ndani ya kasiri ya moyo wako. Nakupenda. Sio ni sababu ya kudhihaki hisia zangu zisije kwako. Nakupromise Rita. Haitotokezea siku nikaufanya uso wako sawajike na majozi ambayo mimi nitasababisha. Ila kila siku inaitwa leo. Kwako itakuwa ni siku mpya sana kwenye maisha yako. Nitakupa faraja, heshima, thamani, hata upendo pia. Rita, mimi ni mlinzi na nina thamani ya ulinzi. Ila nahitaji ulinzi kamili kutoka kwenye maisha yako. Sitathubutu hata siku moja kufanywa. Sitathubutu hata siku moja kufanywa ufalme wa sura yako uingiwe na majonzi nitakayosababisha mimi. Ila kila siku naitwa leo. Kwako itakuwa ni siku mpya kabisa. Nitakupa upendo, furaha, amani, hata kujali pia. Nakupenda. Wacha nikupende kwa sababu moyo umethubutu kukupenda. Niko tayari kupambana kwa lolote lile kwa ajili yako. Nimekuelewa mimi. Pia nimekuelewa zaidi ambavyo unafikiri. Nisamehe kwa sababu nilikuwa miongoni mwa watu waliokufanya uumie kila siku. Lakini yote itokana na mimi kuwa mvivu wa kubembeleza moyo wangu kupokea wewe. Nilijisi nitakuwa tofauti sana ndipo nikiwa na wewe. Lakini nimegundua nilipokuwa ni kwa nikosea. Kikweli nimekubali kuwa na wewe. Nakupenda sana. Na imani nikiwa na wewe nitapata kile kitu ambacho nilikikosa kabla. Tafadhali mimi, naomba ufanye sawa sana. Nambo nipende kama ulivyoniahidi. Nambo usiniumize kwa sababu ni kitu nilichokimbia na ipotoka. Nakupenda sana. Asante sana. Nilichokizungumza ninathubutu kumaanisha. Nitakupenda zaidi ya neno nakupenda. Nakupromise. Mimi ndo faraja ambayo kwako ilipotea kwa muda mwingi sana. Sitaruhusu hata siku moja uso wako uingiwe na majonzi na maumivu makali ambayo mimi nitasababisha. Kila siku nitaweka furaha kwa. Asante. Kikweli Tembele, wakati najifundisha somo lako, nilikuhisi mzugaji sana. Lakini kila siku zilivyokadiria kusonga mbele, nilikuona kusahihi sana. Nimejifunza vitu na nimefanikiwa. Kikweli kwa sasa Rita niko na sana kwa msaada ambao umenipatia. As I told you before, kwamba mapenzi ni mchezo. Ni mchezo ambao
ili mmoja afanikiwe ni lazima mwingine afanye makosa ndio yeye aweze kufanikiwa. Ukiona wewe umefanikiwa, basi jua yule aliyenaye amefanya makosa. Sasa ili utakubali wewe ufanikiwe, unatakiwa ujifunze ni makosa gani ambayo mwenzako ameyafanya ili wewe uweze kuya clear ili ufanikiwe katika mapenzi yako. Ni vizuri. Lakini pia utambue ni ngumu sana kupata unachotaka. Na ni ngumu sana kulinda unachotaka. Unaweza kangania ukakipata lakini ukashindwa kukilinda. Kwa hiyo umekipata sasa inabidi ujitahidi uweze kukilinda ili kiweze kuwa na amani. Mimi niseme nashukuru kwa sababu umenisaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kuna kitu ambacho nimekuletea kwa kulipa fadhila ambazo ulinisaidia. Ah, hapana hapana. Usijali. Mimi nilifanya vile kwa moyo mmoja tu kwa lengo la kukusaidia. Ujifunze kupitia mimi. Nilifanya ili na wewe uweze kufanikiwa katika maisha yako. Kwa sababu nishawahi kukwambia, jaribu kufanya maisha yangu kama somo kwako. Unachotakiwa kufanya ni kuwa mpole, kujifunza zaidi na zaidi. Maisha yangu ni mfano tosha. Wanawake wanapenda kubembelezwa, kuambiwa maneno mazuri. Hata kama akikosea, usifokee, ila mjenge kwa maneno mazuri. Mseme kupitia vitendo maneno mazuri ili mradi aweze kukupenda. Lakini si kufanya vitu vya ajabu. Atarudi kule ambapo alipotoka. Kama moyo wako mpenda huwa dhaifu, unaonesha hisia zako kweli. Kitu kidogo utachofanya kwa mtu wako kitakuingia CV kubwa sana. Asante bwana, lakini pia naamini kwamba Mwenyezi Mungu alinikutanisha naye makusudi kwa kujua kwamba kuna vitu nitajifunza. Lakini kwa vile nilichukua kitu kwa ajili yako na nini? Ni vitu vyako vya kawaida. Ah, unajua mara kwanza watu sijawa kaona. Wachelewi asubuhi asubuhi. Mara kwanza unajua ulivyokuja kuniamsha nikasema ah, huyu jamaa mbona akaja kuniamsha asubuhi asubuhi? Ndio ilani. Umeona? Na ndio maana sikutaka kuzungumzia pale nyumbani kwangu. Asubuhi asubuhi hii utaonekana waje majumbani kwangu kama sije hapa kuzungumza. Sio mbaya. Ila asante pia mwanzo. Napenda kukukumbusha. Jifunze kupitia mimi, kwa maana mimi ndio mtu ambaye nimefanikiwa katika mapenzi yangu. Usijifunze kwa waliokutangulia, jifunze kwa waliofanikiwa ili na wewe ufanikiwe. Sio, umeelewa? Lakini sasa hivi kwa staili ya hata kesho tuwe chote. Asante bwana. Sauti ya wangu, jifunze kwa tuliofanikiwa, usijifunze kwa waliokutangulia. Sawa. Bwana mdogo. Mimi ndiye mwangu. Sawa. Nagamia pale kwa kila aina ya gharama. Nagamia ile demo. Sasa basi, nakuomba hiyo mwanzo na mwisho kumfuatilia. Nitakupoteza. Brother, kiukweli haunielewi wala sikuelewi. Kisha kwenye nafasi ya mapenzi, wacha hisia zichukue nafasi yake. Halafu jiulize, ulikosea wapi kwa Rita? Nilikosea wapi? Hivi ujasiri huo umepata wapi? Sikia nikwambie. Mimi nimekuzidi kila kitu wewe. Sawa. Nimekuzidi pesa, nimekuzidi elimu, nimekuzidi mambo yote. Isitoshe pia, mapenzi mimi ndo nimeanza kabla yako wewe. Sawa. Nitakupoteza. Naomba acha demu wangu. Simaanishi kukudharau. Ila moyo wangu kwa vile umefunguka kwa ajili ya Rita, nitampenda na wala sitamwacha. Na pia nitafurahi siku nikifa nikiwa nakufa kwenye mikono ya Rita. Nafsi yangu itadhalilika na kukashifika kama nitakufa nikiwa mbali na Rita. Nampenda na kamwe sitamwacha. Thank you.
mpenzi wako? Nani mpenzi wako nakuuliza? Hivi wewe una matatizo gani? Eh? Na hapo tatizo lako lini litaisha? Kwa nini unampata yule kijana watu? Una maana gani? Ah. Nilikuwa ninaitia penzi yangu kwako. Penzi gani ambalo unalitetea Mwinyi? Penzi gani? Lipi? Lina mateso? Kuninyanyasa mimi kwa ajili ya pesa zako? Tafadhali. Naomba uniheshimu kama ninavyokuheshimu. Eh? Hebu jiangalie juu mpaka chini. Mtu akionaweza kuona mstaarabu, mtu na heshima zake, kumbe ni punguani mmoja ambaye hata hujielewi. Hivi, kwani nikupendea nini wewe? Si wenyewe baya. Una nini kwani? Eh? Nina pesa, mbuka. Mimi unema mapenzi hajaisha. Sawa. Eh, ndio maana mimi nimefuata yule kinyago wako kule kwamba aachane na wewe. Itunema na mapenzi yetu. Sikia nikwambie. Yeah. Pesa inaweza kununua upendo lakini haiwezi kununua moyo wa mtu. Umenielewa? Mimi nampenda yule kijana wa watu. Kwa nini unafuatafuta? Mimi na yeye tuliachana madaika ya mwisho. Kwa nini unaendelea kunifuatafuta? Eh? Mimi bado nakupenda. Eh? Nakupenda sana Rita. Sikutaki wala sikufikiri kabisa. Umenielewa? Unajidanganya. Liko wapi? Wapi? Hata kivuli kishafutika. Umenielewa? Ninampenda Mika. Tena nampenda sana. Kwa hiyo, kaa mbali na maisha yangu. Mwinyi nakuonya. Kaa mbali na maisha yangu. Sikiliza. Kumbuka nilikuwa nagamia kila kitu ambacho nakitaka. Wangu hujakikosa. Sawa? Eh? Leo hii unaongea mambo ya bojabu kwa sababu una kinyago wako si nani. Sasa sikiliza. Nitakupoteza wewe na kinyago wako. Mwinyi, angalia mdomo na maneno yako. Nakwambia na narudia tena, wewe na huyo na kinyago wako utaweza nitakupoteza kwa pesa zangu. Mwinyi, nakuheshimu. Tena nakuheshimu zaidi ambapo unafikiria. Naomba tena na maisha yangu. Umenielewa? Nilikuacha na maisha yako na pesa zako. Tak, wala sitaji chuto kwako. Naomba niache na mapenzi yangu. Yeah. Na kuonya Mwinyi. Kaa mbali na mapenzi yangu. Hivyo shogangu una akili wewe? Eh? Umepewa kiatu cheusi, paka kiwe nyeusi, umeenda upaka nyeupe. Hivyo una akili wa shogangu wewe? Kule mwanaume ndo umemwacha maskini wa Mungu umeenda kwa ile chokola. Hata baskeli yana. Mungu wangu. Pina wao chonganishi mamangu. Muache mtu afanye kile anachojisikia. Katokea kumpenda yule kijana. Basi muache wewe unajua kitu gani kichokwa kinampata mpaka akaamua kuachana naye. Pina. Washoga wangu naongea tu lakini muelewe. Na hujui shida gani alizokuwa anazipata kwa yule bwana. Sawa wewe unajali kwa upande wako mlikuwa mnakunywa mnatoka out mnapata pesa. Sawa. Lakini mimi shida nzo kunisipana kwanza jua mimi. Yule jamani mbinafsi. Sikuwahi kukaa naye nikoza nikafurahi. Eh? Anaponihitaji yeye na anataka mimi niende. Yaani sina muda wa kusema eti kila hata nitakwenda kwake mpaka nitoe taarifa. Nakuja. Mapenzi gani haya? Eh? Na kwa sababu mtu anayejiuza kwake wakati mimi namchukulia kama mtu wangu. Hapana, unakosea ukisema hivyo. Tena unakosea sana. Usiseme hivyo. Umeelewa? Hebu jiangalie wewe. Unapenda tu tunadangadanga kama unaofanya wewe. Wewe unajua maana kupenda ndio maana unaongea hivyo Pina. Ila sio ukimpata mtu anayekupenda na utagundua hizo pesa na hizo outings tuna club hizo utajua kwamba hazina thamani siku moja. Mimi nakwambia utakuja na utaniambia. Hivyo umetoka Mbwinde? Eh? Msichana unataka uwe kama mama umeolewa wewe. Unashindwa kwa huku na huku. Eh? Mbosho gangu unanitia mashaka sasa. Ungechuna na huku ungekuwa naye mambo ah Mungu wangu wewe. Wacha kukosa biaga bure. Pina acha kumpa mzoko shauri wa kipumbavu na kijinga. Hivi wewe umoja kwanza mwangalie jinsi gani alivyokonda. Mwangalie angalie hivi vifupa hivi mpaka ukikaa naye hapa anakaa. Alikuwa hivi. Mtoto wetu maskini Mungu alikuwa mashallah anawaka lakini baada kupata tu ile jitu jinamizi. Cheki alivyobadilika. Cheki alivyobadilika mtoto wetu kakonda na kondeana kama sijui kitu gani. Afu leo yetu nakuja kumpigia ushauri kijinga. Mtu kashakwambia kwa alikuwa anateseka, alikuwa anapata mambo ambayo hata astahili kupewa binadamu. Afu bado unataka kumnganganiza mwenzako aendelee kuwa naye. Wewe yule si alikuwa bwanangu, alikuwa shemeji yako. Si mmezoeana? Wewe mtafute.
Afu kisha nitafuta. Kuwa naye wewe hata kwa wiki moja, alafu uone. Afu isitoshe kuoleka kaka watu maskini, najua utakuwa nini mchezo mchezo. Ni nani wewe? Neki. Yaani kama umechukua mbuzi umeenda kuchinja baharini, unajui damu yenyewe inaenda wapi sasa? Shoga yangu yani umebugi. Na huyo alofanya chote mpaka wewe ndio kwa chokola. Haya sasa tuone kwa utapata nini. Wewe na wewe kelele. Sikiliza. Fuata moyo wako unapokuambia. Moyo fuata kile unachokitaka. Sasa. Eh. Yaani kwa sababu iko sababu dadangu. Mimi kusio mwanamke bwana, yani nilikuwa hamna kitu ambacho kwangu alikuwa nakosa. Nilimtimizia kila kitu yani. Pesa mpaka kwa wakati. Kwa hiyo iko hiyo ndio unaona ni sifa kwako kwamba kila kitu alikuwa anapata. Unazungumzia pesa na kila kitu kipi? Tena kama pesa mpaka kwa wakati. Eh? Mimi kwa nimesa discount kwake. Anakuja pasubuhi subuhi na nini? Mimi sipo kivyo. Mwanamke aliamua kutoa muda wake. Aliamua kutafuta nafasi akakupa wewe. Unazungumzia kila kitu alikuwa anapata. Kitu gani? Kitu gani kakosa mpaka aamue kufanya maamuzi magumu? Mapenzi. Ni kumpenda mwanamke. Mimi napenda kwa sababu yani kwamba akiongea ni akikohoa tu. Mimi namtimizia. Sasa lipi yaba labda mimi tafanya nini naona kama mimi sina maana sina nini wakati pesa nampatia akitaka hichi mimi nampa gari fungua na anawe muda wote. Ndugu yangu, hakuna kila kitu katika ishu zima ya mapenzi. Ukiona mwanamke mpaka anaamua kufanya maamuzi ambayo ni magumu kwake, unajua kuna kitu kakikosa. Tatizo dada yule mwanamke mwenzio kwa kuwa mnapendana sana wifi yako nini, hayo ndo mambo tunaongea hayo. Mbona? Lakini mimi yani siwe kama baba mimi mfanya ajabu hapo. Hauko serious kwenye mahusiano yako. Niko serious sana. Hauko serious. Ila nikwambie tu kitu kimoja, mimi ni dada yako. Nafahamu. Sawa. Nitaangalia kama picha. Kabisa, nitaangalia kama picha kwa sababu nimeshaongea sana, naanza kuchoka. Nimeongea na kuongea kama naongea na mtoto. Wakati naongea na mtu mzee tena mwenye ndevu zake zilizokomaa kabisa. Kila kitu ambacho yeye anakitaka ninampa kwa wakati. Sasa yeye zake ni hili moja. Anakuja pa asubuhi wakati mimi ni muda wa kazi. Asubuhi. Eh? Asabu. Hata kama mapenzi hapo hivyo dadangu. Kila kitu umempa. Sawa ndugu yangu. Kila kitu umempa. Ila kuna siku utajua wapi ulikosea. Na pesa. Yani sasa sina kabisa. Ende dako. Sikuzeni, nabadilika sana. Mpaka simulee. Labda mimi nikwambie kitu kimoja shemeji. Yani kila kitu nitakiweka mimi sawa. Unaona? Kwa sababu ukija kuzingatia mimi ni mdogo wangu. Aongee chochote kwangu. Pia nafahamu sana fadhila zako. Hususani kuja kuzingatia kwenye familia yetu na dada yangu kwangu mimi mwenyewe ndio shaka. Kwa hiyo kachie mimi ndio for example ndio shaka kwa sababu kinipenda ninavyoongea sasa hivi yani mimi sasa ni kuna mtu ambaye anamsikia akili. Yani mimi mababani sasa hivi nashinda kunyosha gari vizuri kwa sababu yani zaida mimi nitaongea naye ndani tamalizana naye na kila kitu mimi nadhani kabisa kitakaa vizuri. Basi mimi nitafurahi sana bwana. Usijali mimi na wewe. Yeye akukumbilia haya daraja si yeye. Usijali bwana mimi na wewe. Leta. Ameki ukweli kuolewa. Tena nimekuolewa vizuri. Alafu ukija kuzingatia sidhani kama kitu chochote ambacho eti utachukua unakitaka mimi kitakuwa ni hicho hicho. Muda mwingine unachokitaka wewe sitaki mimi nikipange. Ama nikupangie maisha ambayo mimi nahitaji. Sawa. Japokuwa kikweli mimi kwa mshikaji na enjoy kuna baadhi ya vitu navipata. Kwa mfano kama
viboko mbili, viboko tano, akikweli na vipata. Lakini sidhani kama eti nitakuwa na kutendea haki hasa nikiwa nakupangia maisha ambayo mimi nayataka. Sawa kakaangu. Kwanza nachoshukuru kakaangu ni muelewa sana. Kwa sababu shida nilizokuwa nazipata kule. Mbona kuna muda mwenyewe nikarajiuliza hivi ni mtu aina gani? Kaka huyu aliyokuja kukwambia hayo maneno ndio huyu alikuwa anakukandia na shangata kaja hapa kaza kueleza hizo habari. Nakwambia ndio kaka mimi kuna vitu vingine nilikuwa shinda kukwambia kwa sababu najua hata mwenyewe moyo wako ungedhoofika. Lakini kaka mimi naona kuanzia leo utaona sana mdogo wako nikiwa na huzuni, kauzunika, utaona nikiwa na furaha. Naona atakishau nini kitako finali. Lakini kumbe inaonekana kabisa akiwa nje na mimi huwa anakuwa ananipiga piga vile ngongo. Bongo. Alama wewe ukimsikia unaanza kazini sasa tumwache. Sawa lakini vila vyake siamini akijaga hapa na enjoy sasa sijui huyo mtu mwingine kama nitakuwa navipata au la. Kakaangu sina kujua mzee wa mombo Sony. Sony mombo na mzee mkani. Gandala ndizi. Kwanza kama mimi nishakwambia tujichange change na wewe usio kaka nyumbani tu. Ipo ndo kutaka kuoa wewe fiangu naenda kumtolea mali unatoa. Ushaanza. Hayo mambo sitaongea kwa muda wake mwingine sana. Unajua hapa nakwambia nimetoka kuongea na kaka nyumbani. Na uwezi kuamini kabisa Mwinyi amekuja mpaka nyumbani kumlalamikia kaka. Sasa mimi kinachonishangaza, mimi tayari nikushamfuata na tukamalizana nikamweleza kwamba aniache mimi akuache wewe, kwa sababu mwisho siku mimi siko upande wake. Lakini shangaa bado anang'ang'ania mimi anakuja nyumbani. Kikweli Rita nafurahi sana ninaposikia maneno yako. Anajisikia kwamba wewe ndio pekee kwenye maisha yangu. Ila unajua kila mwanadamu anapitia na mapito yake. Ila kwangu itakuwa tofauti sana kwako. Alafu zote jitihada za mwanadamu haziwezi kushinda kutoa Mwenyezi Mungu. Mapenzi yangu namwachia Mungu. Na mimi ndo mwamuzi wa mwisho pamoja na wewe. Nakuelewa sana mimi. Pia ondoa shaka kwamba eti ndo mimi nitarudi kwa ile mtu. Mimi siwezi kurudi kule. Yaani siwezi kabisa kama niliamua kuondoka kule na kuja kwako. Hiyo kwangu imetosha. Nimekuja kukwambia wewe hivi ili tu ujue situation iliyopo. Mwisho siku unaweza kunikuta kanifuatafuta unakuta kanikamata njiani tunaongea. Ukakasirika ukajua mimi niko naye hapana. Yeye tu endelea kunifuata na mishe zake na sio yule anatumia nguvu ya pesa zake. Kwao ndio shaka kabisa. Mimi bado nakupenda wewe. Kwao sasa ondoa kusema. Mimi nafurahi sana ninaposikia hivyo. Na mwili wangu hujengeka nguvu na uimara mkubwa sana kwenye mapenzi yangu. Maana unanifanya niwe jasiri kwa mengi sana. Na ku promise nitapambana kwa ajili yako. Na kama sitochoka kutetea penzi langu. Ila yote kwa yote naamini kwamba nguvu za mwanadamu haziwezi kushinda kudra ya Mwenyezi Mungu. Penzi la kwangu mimi namwachia Mungu. Na mimi ndo atakuwa jaji sahihi kwenye haya mahusiano yangu. Nakupenda sana Mike. Una maneno wewe. Nataka nijue kwa sababu unajua sipendi kwenda tofauti naye. Sipendi kukwaza. Kwa nataka nijue kitu gani nikikifanya utakuwa sawa na kitu gani nikifanya nitakukosea. Ya, kuna kitu ambacho kidogo nataka ni kusurprise. Kitu gani hicho? I want to marry you. Because I love you. Kwa nini?
nafurahi sana ninapokuwa nawe karibu. Maana siku yangu nazidi kuwa mpya kabisa. Leo najua ya nikikuangalia kuna kitu kinanishawishi sana kwa. Kitu gani hicho? Hiki hapa kidoti. Toka hapa. Kwa mema na pitani. Chukua kucha. So kweli bwana. Kweli. Kweli kabisa. Sawa, ila kuna sehemu leo kidogo nahitaji twende. Nahitaji twende beach kidogo tuka refresh mind. Mi beach hapana. Mimi naogopa maji ujue. Naogopa maji wakati mimi nipo. Yaani amini kwamba hakitotokezea kitu kibaya mimi nikawepo hapo kabisa. Yaani bora kwanza kinikute mimi kidogo. Kweli. Kabisa. Basi na friend. Yes, yeah. Ya kombe kitu. Sasa hivi unapendeza sana. Na mimi sijakuzidi wewe. Uongo, uongo, wapo uongo. Kwa nini? Kama ningekuwa napendeza mimi singeanza kuniambia mbona msibimi nikwambie kwanza. Mimi nina tabia moja. Sipendi kabisa kuanza kitu pasipo mtu ambaye nilomkabidhi moyo wangu akianza. Lakini kila siku unapendeza mbona? Kweli. Kabisa. Ah, na fry. Thank you bwana. Sawa. Pia tena. Dada. Jambo fanya mke wangu. Sio mzuri kabisa dada. Mr. Discount. Nilikuwa nakwambia mimi kakaangu. Nimeongea na wewe kama naongea na mtoto mdogo, kama naongea na mwanafunzi wa nasari. Hukutaka hata kunisikia. Dada. Ridadi, amna kitu ambacho alikosa. Anakitaka fuko mbangu, anakikosa. Lakini shangaa sasa hivi ni atakuwa na adaki na. Ndio ndio ndio. Sisi. Wewe ishia hapo. Hapo hapo ishia. Na kusaidia na kufanyaje? Na kubeba mgongoni. Nimeongea naye mara ngapi? Tena ukanizuko kaniingiza kwenye group la huyo kwamba mwanamke mwenzio unamtetea kimepanda kimeshuka. Leo mimi tena nakuwa msaada kwako. Usiniseme kwa hiyo dada. Mr. Discount, kama unavyojiita. Nilikwambia mimi, kwa mimi akili sina. Acha uumie. Yaani hicho ndio chokoa nakitaka. Nilikuwa nakwambia na kuimbia, yaani nakuimbia kama namwambia mtoto achekechea. Eh? Mwanamke sio magari, mwanamke sio hela tu. Kuna vitu vya ziada mwanamke anatakiwa kupatiwa. Na mimi nilikuwa nakuibia siri. Mwanamke kama wewe mwanamke ambaye wewe ulikuwa unamiliki. Ukaona mimi akili sina, tumia sasa pesa yako leo kufute machozi. Mwanamke anatakiwa apate nafasi na muda wako. Mwanamke anatakiwa apate mapenzi kutoka kwako. Eh? Ah, hivyo gari, pesa, sio vitu vitu gani viko hapo? Ukajibatiza na jina kubwa Miss Discount, sio Mr. Discount unajua wewe. Vile viko wapi sasa? Tumie pesa yako. Pesa hainunui upe. Ila hisia ndio zinavuta. Lakini pia lazima ujue, love is just a game. As I told you before, a goal without a plan is just a wish. Ama una mipango katika mapenzi, utabaki kuwa ni matamanio.